Sijui kama tutapata chief kama chief Muga akiwa assistant chief, senior assistant chief na akapromotiwa akiwa chief ametengeneza Githurai. Kuna chief mwingine atakuja mwenye ananyenyekea kama chief Muga. Chief Muga amekaa almost 15 years in Githurai. Na hakuna maandamano imewahi tendeka Githurai. Wish him all the best wakati huu anaenda kuretire. Sijui kama tutapata chief kama chief Muga. Kitu ya kwanza chief Muga ni mjaluo. Mimi ni mjaluo kutoka Homa Bay, ni wa Siaya. Cases mingi na alikuwa amependwa na watu na amependwa mpaka sasa hii. Ukienda kwa ofisi ya chief Muga eti wewe uanze eti wewe ni mjaluo na umeshtaki mwingine mkiwa makabila mengine, uanze kuongea kijaluo atakwambia ongea Kiswahili. Hakuwa nataka kuongea lugha. Hata wengi hawakumjua kama mjaluo. Hataki lugha kwa ofisi yake, anasema ongea Kiswahili. Githurai ilikuwa mbaya. Pombe zilikuwa zinapikwa kwa mamto wapi wapi. Na chief Muga akiwa assistant chief, akiwa senior assistant chief, akiwa chief, tulimshikilia mkono na tulijaribu kupigana na pombe changa aramu hapa. Na ikaisha kabisa. So naomba Githurai vile wengi sahi wengine wakikuja Githurai hawajui vile Githurai ilikuwa. Na sahi hata ukitoka estate, hata penye mmetoka nyinyi watu wa media, mkisikia tu Githurai mtatafakari Githurai ya zamani.
Chief Muga akiwa assistant chief, senior assistant chief, na akapromotiwa akiwa chief, ametengeneza Githurai. Wakati alipewa promotion, unajua hiyo ilinyakuliwa, alafu hiyo akapelekwa kwingine Kasarani, lakini sisi na huyo chair lady na wengine tulisimama na tulifight na tuliita media na tulisema hapana, hii chance ilikuwa ya Chief Muga na alirudi na ametengeneza Githurai. Kwa hivyo kila mtu, hata mtoto ukiziki, hata kila mtu na ana ukabila. Mimi naitwa Richard Okoth, mzee katika hii kijiji, pia ni chairman wa community policing katika Kasarani sub county. Tuko hapa kusherekea bwana Chief Muga, Chief George Omondi Muga, ambaye aliingia hapa tangu 2019 mpaka leo na akawa promoted. Alipoingia alikuwa assistant chief 209, by 2019 akawa promoted kama chief. Wakati huo wote amekuwa akifanya kazi nzuri sana, manake mara ya kwanza Githurai kukua kuna kalika, lakini alipokuja security iliweza kufanyika vizuri mpaka hata sasa population imeongezeka sana nyingi kwa ajili ya watu wanakuja kukaa Githurai. Sasa hii population ya Githurai is almost 40,000 from a simple sub location to a location. Inaitwa Jenny Wanjiro Zakayo, na blanket sisi kwa sisi. Na mimi nashukuru sana kwa kulingana na vile tumekaa na chief. Chief alikuwa mtu wa kujitolea. Hata tujui tutatoa chief wapi mwingine kama Chief Muga, hatujui tutamtoa wapi. Sababu chief ungeenda kama umenyenyekea, kama uko na shida, chief anatatua hiyo shida. Lakini asemi kukabomolewe ndio kunini watu warudi kwa agenti. Chief anatatua hiyo shida na hiyo shida inaisha. Sasa tunauliza serikali, tutatoa chief mwingine wapi kama Chief Muga? Tena Muga alikuwa mtu mwenye mkarimu kwa Mungu. Muga alikuwa mcha Mungu. Muga tunampenda. Mimi ni mama wa maendeleo. Sisi tulikuwa, Muga alipigwa transfer, tukarudi tena tukatetemeka, chief akarudishwa. Sisi tumalia, tunasema chief tutamtoa wapi? Kuna chief mwingine atakuja mwenye ananyenyekea kama Chief Muga? Chief Muga amekaa almost 15 years in Githurai, na hakuna maandamano imewahi tendeka Githurai kama Chief Muga ako. Sasa tunauliza mwenye atakuja atatuhudumia kama Chief Muga? Chief Muga chisi utaweza kuona tu vile wananchi wamekuja. Wamekuja sababu ya Chief Muga. Hawakukuja sababu ya mtu wengine. Amekuja sababu, na mimi ni Kikuyu na mimi niko nyuma ya Muga. Mimi ninaomba Mungu sana. Serikali ifikirie tena na tena ituletee mtu kama Chief Muga. Kama hakuna Chief Muga, arudishwe kwa kiti. Tunaomba hivyo kwa jina ya Yesu Kristo mwokozi wa maisha yetu. Amen. Kwa majina mimi naitwa Margaret Wanjiro. Mimi ni mkaaji wa hapa Githurai. Area inajulikana kama Majengo. Tumekuwa na huyu Chief Muga tanzia 2009. Na alikuta Githurai wakati watu walikuwa wanagongwa vizuri. But kushirikiana na wananchi, ile uhalifu imeenda ikipungua. Jambo lingine, ningependa kusifia huyu chief Muga ambaye ameenda retire. Ni kwa sababu ile area naishi inaitwa Majengo. Na Majengo iko kwa mpaka ya Kahawa Ward na Githurai Ward. But he was always giving us the first priority in everything which is done in Githurai. Kwa sababu sisi tukiwa pale kwa border, tunarushanango na watu wa Kahawa na watu wa Githurai kwa sababu tuko pale kwa borderline. But he has always stood with us. Na kwa hivyo tunashukuru, na we wish him all the best wakati huu anaenda kuretire. Sema kwa majina yetu, Samuel Kachora, mzee wa Githurai 44 Kwale area. Kukuja hapa nilikuja 1976. Kwa hivyo life history ya Githurai yote najua. Na kuna kuwaga na machifu wengi, lakini hatuwezi compare huyu Chief Muga na machifu wengine. Juu Chief Muga hata ikuwa saa 7 usiku mpigie kukiwa na kitu, alikuwa anasaidia. Na saa hii Githurai hakujawahi kuwa na vita yoyote hata wakati wa campaign. Na
Na saa hii watu wengi wamehamia Githurai juu ya security. Hiyo security imekuja juu ya security ya machief na askari kushikania. Nimekuwa hapa kwa muda. Nimekuwa na bwana chief akiwa bado hapa, tulikuwa pande ile kwa kona ya kiwanja. Kule kwa kiwanja tukatoka na bwana chief mpaka hapa. Na huyu bwana chief tumekaa naye vizuri. Na tungekuwa na chief kama hawa hata 20 peke yake, mimi naona tungekuwa mbali. Kwa sababu ni heshima kuu. Eh? Hata nashindwa ndasema nini. Ni sisi tulitoa vitu kule tukihamisha mpaka hapa pale tuko. So heshima kwa bwana chief. Bwana chief pale unaenda uende na ufanye hiyo kazi hivyo hivyo, na tutakuheshimu na kuwa example kwa chief kama wengine. Anaitwa bwana chief Muga. Kwa sababu ya chief wetu George Muga, tangu mwaka 2009 mpaka mwaka wa 2024 mwezi wa 9 tumefanya kazi naye vizuri. Ni mtu ambaye ni mtiifu, mtu ambaye anasikia kukiwa na fujo, kukiwa na faraga, tunapompigia simu mara moja ana respond vile inatakana. Kwa muda huo wote tumekuwa watu walikuwa wachache, kwa kipindi hiki watu ni wengi. Kutoka area hii tunaitaka hii ni area 45 mpaka area 44, hiyo kazi tumeifanya kwa moyo mkunjufu na upendo, pamoja na wale wengine ambao wamechauliwa, pamoja na polisi wetu ambao polisi wa kawaida. Langu ni kushukuru kwa sababu ya nafasi hii ya kwamba tunamuaga na kumpa na tunzo ambao ni zawadi anapoondoka kwenye ofisi, lakini kwamba si kuondoka kwetu sisi, tunamhitaji tutakana he, na tunasherehekea siku hii ya leo tukiwa na wananchi hawa wengine wote na viongozi hawa. Na langu nasema kwamba ni asante. Kwa majina mimi naitwa George Mwalimuga, mimi ni chief ya Githurai location. Kwa hiyo muda yote nimekaa hapa miaka 15, na ile kitu nasema saa hii ni kushukuru wale wananchi wa Githurai kwa ile njia tumekaa nao, tumefanya kazi pamoja. Hii mashirikiano tulikuwa nao pamoja, tumefanya kazi mzuri mpaka security ya area imekuwa salama kabisa. Kwa maana napata report kutoka kwa wananchi na wananipenda sana, na hata mimi nafurahia. Ndio tukiendelea kufanya hii kazi pamoja, wale wengine pia watakuja washirikiane na wananchi ndio waweke usalama katika Githurai. Ile nafasi ningefanya kama chief mwingine, ikiwa ni mwingine angepatiwa nafasi hapa hii. Ile kitu ningefanya ni kuangalia usalama katika area hii. Ya pili, hii mambo ya kupigana na pombe haramu. Kwa maana tunataka wa vijana wetu pia wawe na amani. Tena tunataka hii madawa ya kulevya na pombe haramu, wale watakuwa nafanya kazi waendelea kusikilia, ndio kitu isifanyike hapa tena. Kwa maana tumejaribu kurudisha kabisa mpaka sasa imekuja chini.